Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Vijana hoy. Vijana hoy. Wamama hi. Wamama hi. Baba Merudi. Jana nilikuwa kule mlima Kenya. Leo nimeamua niangalie watu wa Nairobi. Tangu mara ya mission nilipokuwa hapa, nimezuru Kenya mzima. Nilianza huko Nyanza, kaenda huko magharibi, nikaenda Masaini, nikaenda Pwani, nikaenda kaskazini magharibi mashariki, nikaenda Turkana, Bonde la Ufa, Mlima Kenya, Ukambani. Mimi nilikuwa nawauliza, mnataka baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nini kwa mkono? Mimi nitaendelea ikiwa kama nyinyi mtahakikishia mimi ya kwamba nyinyi mtabaki imara. Sababu tarehe 10 ya mwezi ujao, imebaki siku 12 peke yake. Nataka nyinyi nyote muende hapo Kasarani, kwa kiwanja ya mpira huko Kasarani. Sawa? Siku hiyo mimi nitatoa majibu, nitatoa jawabu. Sawa sawa? Vile mimi nataka tuendelee mbele kama wa Kenya. Naambia watu, mimi nilikuwako wakati walikuwa wanapigania uhuru. Walikuwa wanasema wanataka mzungu aondoke, Mwafrika ashike, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Sasa karibu miaka 57 tangu uhuru, wale maadui wamo ama hawamo? Wamo ama hawamo? Ndiyo sababu mimi nasema mpaka tubadilishe mtindo. Mimi nimetangaza hata harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mission ya uchumi, ya kuleta pesa kwa wananchi. Sasa nani ya vijana? Vijana mko tayari? Yuko tayari? Are you ready? Are you ready? Mimi niko tayari kuungana na nyinyi ili tupigane na ufukara kwa taifa letu. Juzi nimetangaza tunataka kuona kama kila mtoto, tafadhali, kime kime bwana, kime kime, hapana piga kelele, hapana piga kelele. Nimesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, kuingia darasa primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu.